ameutoa. Zembea kiasi. Kona pili. Simba anaenda kucheza wakati MK14 kielekeza nipe hapa. Ishara zimefika. Babalao, Simba Babalao, anatanua kifua kwamba mimi ni mwamba, mwamba mnyarwanda, alitoa ishara kwa Luis Jose Mixon, ninahitaji hapa mali, mambo burdan, mambo bam bam, kwa Simba Sports Club. Kitu atakimawaji. Goalkeeper me dive. Ameishia kugusa.